Katika child welfare tuko na programs mingi zenye tunafanya ndio tuweze kuhakikisha mtoto wetu ako salama. Kwa hizo programs tuna moja tunaita alternative family care. Hiyo inabeba vitu tatu, iko na kitu inaitwa adoption. Mshaisikia watu wameenda mahali wakapewa mtoto. Hiyo inaitangu adoption na itangu kununua watoto. Kwa sababu mtoto haezi uzwa. Nani anaweza uza mtoto wake mzazi? Unaweza uza hata mtoto pesa ngapi? Kuna pesa unaweza uza mtoto wako? Sasa inaitangwa adoption na hiyo ni kitu yenye ni permanent. Ukishapewa huyo mtoto wako na haki ya pia kuishi kwako na kuinherit. Yani ako anaweza rithi kwako. Hiyo kitu inaitwa adoption. Adoption haipewi mtu ati mwenye hana mtoto. Hata wewe mwenye uko na mtoto pia unaweza kuja kwetu uchukue mtoto mmoja akae akuwe mtoto wako. Kwa sababu tunasemanga kila mtoto anahitaji kuwa na familia. Si ni ukweli? Hata sisi watu wazima ni nani hataki kuitanishwa mahali? Kuna mtu mwenye anataka tu akaange kwa hewa? Sasa ndio sababu tunasemanga hata mzazi akikuja huwa tunamwambia sisi hatujakusaidia kupata mtoto. Ni mtoto tumesaidia kupata mzazi ama kupata familia. Then tuna kitu inaitwa foster and guardianship. Those are just temporal. Yani ni kitu ya muda mfupi. Naweza kuwa labda nimekuja hapa nimeitoa mtoto labda amedhulumiwa, ako na case kotini. Naweza kuja ni kwako ni kuombe unikalie na huyo mtoto hata kwa miezi tatu, akae kwako tukijaribu kusuluhisha ile shinda yenye iko kwao. Tunashikania? Kwa hivyo watoto ni we? Hiyo yote simkisikiza watoto ni wetu. Kwa sababu sisi ndio serikali. Si ni ukweli? Mkisikia tu watoto ni wa serikali, inamaanishanga hata sisi wote ni serikali na ndio sababu tuna hizo vitu za kujaribu kutunza mtoto. Alafu tukishatoka kwa alternative family care, tunasaidianga wazazi wenye wako na watoto wao labda na unasikia mtoto wako ni kama hamuendani vizuri. Si mnajua watoto wa siku hizi za zingine wanaweza kuwa kichwa ngumu, acha nitumie hiyo jina hata kama si mzuri. Si mnaielewa? Ukiona mtoto wako amekufikisha hapo usiachilie mtoto wako. Kwa sababu za zile tutapatana na huyo mtoto na huko na nafanya vibarua ile tunaita child labor, tutakukujia wewe mzazi. Sawa sawa? Na tutakuweka ndani. Tutakuweka wapi? Tutasaidia mtoto kama uko ndani? Kwa hivyo tunafaa tunashirikiana vizuri, tunatunza watoto wetu. Wasiende hapo. Una ukiona mtoto amekufikisha mahali uelewi, tuko hapo kwa nia hiyo mtoto na kwa nia yako pia. Unatuletea hiyo mtoto tutamfanyia counseling na tutaweza kujua mahali shinda iko. Ile yenye shinda tunaona hatuwezi tatua, pia tuko na watu wengine tunasaidiana, tutajua venye tutaitatua. Hakuna shinda ngumu kwa hii dunia. Si ni ukweli? Shinda inakuanga ngumu kama tusaidiani. Na ndio sababu naona mwalimu alipofikia mheshimiwa Susan na shinda zake, saa hii anaweza sema hakuna shinda ngumu. Si ni kweli mwalimu? Watoto kesho watakula, washibe na walale vizuri kwa sababu uliweza kushare your problems. Mnasikia wazazi? Tutaacha namba zetu hapa, tuko kila mahali Kenya mzima, mnaweza tupata. Pia kuna wengine wetu watoto wetu walipotea. Ama ushaisikia mtoto wa jirani alipotea. Unajua huyo mtoto anaweza kuwa amepotea na tuko na yeye. Sasa mkifika na huko nyumbani mkuwe our ambassadors. Yaani muende mueneze injili. Watoto wenye wamepotea saa zingine wanakuanga kwa hizi tunaita temporary place of safety. Hizi zenye mnajua kama children's home. Na sisi huwa tunasaidia kutafuta hao watoto. Kuna kitu tunaita tracing. Tutakuja labda tunaweza kuwa na huyo mtoto ama mzazi amesema mtoto wake amepotea na tutashughulika venye tunajua. We shall use our expertise kutafuta huyo mtoto. Ikishindikana kufanya hiyo physical, tunafanyanga kitu inaitwa media tracing. Tunasaidiana, tunaweka hiyo mtoto kwa gazeti kujaribu kutafuta wazazi wake ama kujaribu kutafuta mtoto kwa wazazi. Tunaelewana? Alafu pia tuna vitu tunalipia watoto school fees wenye wako high school, tunasaidia wengine kuingia kwa TVET and NYS na vitu zingine. Sawa sawa?